Badalama vipi? Kama kaa, wewe kama mnafiki, wewe baada ya kutoka si kutekwa si ukafanya miguu yako mweupe, ukaaga Tanzania huyo, unaondoka. Kumbe unaenda Zimbabwe, nimekuona Jumatano umeshamia zimetukoje sotojo. Wewe unapenda tura kama mimi tu. Alafu unakuelekea kwa siko. Sasa mimi nikuuliza kati ya madini nani ndo rais wa mazao? Diwani au mfalme mmoja na kibishazunguka nchi. Kama kitete sio madini. Mimi kitete ni nini? Wewe unaingia msikia nini? Ah unaingia msikia nini? Kama mheshimiwa watu walikushuta ununua na kutembea. Huyo unaingia msikia yake nini? Anakushuta Bagamoyo utabakika huko, utabakika, utarudi na mitomo kiwao mwili mzima. Sasa bwana tafuta kwa mheshimiwa mwingine yoyote, mheshimiwa kwa korokoro hivi mchokoze. Lakini yule amezikia naye atakuma haya simo mimi. Mtu nenda Zimbabwe hivi na hivi umeshinda kuna Zimbabwe unaingia mzikia naye atakuvunja shingo yule. Chezea naye wapo.